Sijui nitafanyaje ndio hii video iende viral kila mtu aone. Labda nasaidia mtu hapo nje. Nilikuwa na save na post bank. Nilifungua account huko na si kupewa ATM. Na nilifungua lock saving account. Na nikaondoka nilikuwa nje. Sasa nilikuwa natuma pesa. Pesa ilikuwa inaingia kwa hiyo account, kwa hiyo bank yao. Nikishaingia system yangu akishatoa ana deposit pesa, ananitumia receipt. Kwa hiyo lock saving account. Sasa hii nimerudi nataka pesa yangu. Nimeenda post bank. Naambiwa hiyo pesa tulikuwa tuna withdraw. Na pesa yenyewe si kuwahi kuwa na kitu inaitwa ATM. Si kuwahi enda kwa counter nika sign mali hata nimechukua hiyo pesa. Post bank, Rongai branch. Mbona mmeninyang'anya pesa yangu na uchungu hivyo? Tunateseka huko nje tukikuja tunyang'anywa na Wakenya wenzetu kweli. Hii ni vizuri. Kukula pesa ya mnyonge hivi, nyinyi wenyewe ndio bank. Mnaweza fanya kanyo mnaweza fanya. Mmekula pesa yangu. 146,000 Post Bank Rongai branch. Wewe manager wewe. Mali penye huko tu. Hiyo pesa yangu yenye umekula mali penye huko sai. Sikuombei mabaya. Mimi sikuwahi kuja kwa hiyo bank yenu na withdraw pesa zangu. Mnanitolea statement, wamenitolea statement ati nimetoa pesa. Na kweli ukweli wa Mungu sijawahi toa hata shilingi moja. Nilikuwa na save tu. Lakini wamenitolea statement ya kunionyesha mimi ati withdraw pesa na hatuna ATM. Mwenye ame withdraw pesa jina yake inafaa kukua hapo lakini jina hakuna. Na ninaambiwa ni wapeleke mahali penye naweza wapeleka juu wako na evidence. Nimetoa pesa. Mimi mwenyewe niko nje nilitoa pesa lini? Hiyo pesa ilitolewa lini? Na sasa ndio nimerudi nataka pesa yangu naambiwa nimeshatoa pesa. Kweli kweli wa Kenya tunaibiana si wenyewe. Hata kama ni utajiri mnataka mnatafuta na kuibia wenzenu. Mungu mmoja mwenye amekula hiyo pesa. Na mimi nakuachia Mungu. Jujui kazi yenye tulikuwa tunafanya, kazi yenye mtu anafanyanga huko nje anapata hata shilingi moja. Haujui. Ndio ukule pesa ya mtu na uchungu hivyo, haujui. Lakini nimewaombea Mungu sana. Hiyo Rongai branch nawaombea Mungu, mmekula pesa yangu na uchungu, pesa ya kuosha choo ya Mwarabu, mmekula hivyo. Haina shida, mbarikiwe kabisa. Lakini post bank nyinyi ni wezi. Wezi. Jana nimeenda hadi headquarters yao. Hapo Nairobi. Nimeenda nikaongea na manager. Manager wa hiyo bank. Alinionyesha data, akaniambia pesa zingine zimekuwa withdrawn na simu. Zingine zikakuwa withdrawn kwa counter. Niko na receipt, si hata sina receipt. Sistangu alikuwa na deposit hizo pesa na nitumia receipt. Receipt zenyewe niko nazo hapa. Si hata sina receipt. Pesa nyo walikuwa wanatumia sistangu kwa simu, ilikuwa ile unazambia sistako, niwekee pesa fulani kwa account yangu, then pesa fulani uchukue, utumie. Unaona? Hii pesa ilikuwa na depositiwa hivi, inatolewa. Akaunti yenyewe niliambiwa ni locked. Haikuwahi kuwa locked. Hiyo account ilikuwa account normal, kama ya kawaida. Hiyo niliambiwa na manager wa headquarters jana. So, kumaanisha mwenye alifungua hii account, aliniambia ni locked, kumbe account iko kawaida, inaweza tolewa anytime. Niliambiwa niende nitoe mpaka pesa statement ya sistangu na mpesa statement yangu. Nimetoa zote. Hakuna kitu inaitwa withdrawal from the account. I think kama uko na simu na uko na mbanking, ukitoa pesa through phone yako, Safaricom wanakuleteanga message umetoa pesa kwa account yako. Hakuna kitu kama hiyo. Nimeangalia, nimetoa statement ya 1 year. Both my sister, line ya sister yangu na yangu. Sasa hii mimi nauliza. Sio kwa ubaya, mimi nauliza tu. Mtu ataweza kuwa anakufungulia account aje? Na hii pesa ikidepositiwa pale yeye anatoa.
Nimekalisha sini sistangu, mpaka nimemwambia tunaenda kwa DCI. Amekubali tuende. Nimemwambia kitu ikigeuka, inaweza kukugeukia kama ulikula hiyo pesa. Kama huku na deposit hiyo pesa, labda ulikuwa unanitumia receipt fake. Niambie, tujue kabla hii kitu igeuke. Amesema tuende, amekubali tuende. My sister is only 23 years. Amekubali tuende. Sasa mniambie. Hii ni nini jua? Hii ni nini shwali Kenya yetu hii ni nini? Mtu amekufungulia account lakini kuna mtu tofauti anaoperate account. Hizi pesa zilikuwa zinatolewa kwa account na nani? Alafu to make it worse naambiwa kuna mpaka CCTV zinaonyesha hizo pesa zilikuwa zinatolewa na sisi, either mimi ama sister yangu. Unaona kitu naambiwa? Yaani wananiibia tu mchana mchana hivi. Mimi niambie nifanye aje? ZEDIE MAN Bwana mimi nimuhitaji, nimekuja mbele zako nisamehe. Nimechoka na dhambi za dunia, na kuomba Bwana unioshe dhambi zangu. Nioshe dhambi zangu. Nioshe dhambi zangu. Idea sikatai. Huyo ni sister yangu na najua kuna issues zenye zimekuwa na relative sana, hata mamako anaweza kula pesa yako. Nani anaweza kula pesa yako? Lakini sio hii. Unaona hii alikuwa na deposit, anapewa receipt. Na hana access kwa hii account ya kutoa pesa. Hii alikuwa na deposit, anatoa receipt. Hii I think ni receipt ya Post Bank. Huku nyuma kumeandikwa ID number ya. Sijui ni ID number ama ni nini imeandikwa huku nyuma. But hii ni receipt yao. Hii ni cash deposit. Sijui kama itaonekana. Hii ni cash deposit. Sikatai kuna marelative pia wanasumbua. Lakini in this case, hata wewe nikakupea wewe sitangu kamsikiza, utaona hakuna. Mtu akikunyang'anya pesa huwa ana improve life yake. Lakini I know who I'm talking about. Mimi am up against Post Bank. Sistangu amekubali kwenda mpaka DCI. Unafikiria DCI angesikia na anajua alichukua hiyo pesa na alitoa? Tumetoa mpaka statement kwa Safaricom, ya M-Pesa, kila kitu. She is innocent. Yeah, marelative wanakula pesa zetu kama tuko hapo nje. Sikatai. Lakini hii naye ni Post Bank. Kuna ATM imekuwa issued mwezi wa 11 na signature yangu. Hiyo ATM iko kwa system. Inaonyesha kwamba niko na ATM na sina ATM. Account yenyewe ilikuwa na suppose kuwa lock saving account. Account iko ni kawaida tu unaweza tolewa pesa. So unaweza involve aje sister yangu hapa? Sister yangu ni mtu mwenye alitumiwa pesa kutoka Lebanon, anaenda kuchukua ana withdraw alafu anaenda nayo. Hata hakuna haja yake kwa bank. But hizi ni receipt. Hizi zote ni receipt za kuweka pesa. So how can you blame her? Angekuwa mtu amekula pesa, si angeniambia direct nimekula pesa zako. Lakini hajakula na amekata. Na amekubali kwenda mpaka to the last point. Yenye hii pesa ukweli itajulikana iko wapi. So my sister siwezi mblema hapa. Na if any case pia atakuwa hapa, si kuna uchunguzi itafanywa. Kama pia atakuwa hapa, si ni sawa? Unaona? But for now siwezi point fingers at my sister. No. Na sisi tunamtetea. But kuna vitu zingine banks zinatufanyia mami. Marelative tunawajua wanatudisappoint, hata mamako anaweza kudisappoint. But kuna vitu zingine banks ziko behind it. Believe me, sio mimi wa kwanza. Sio mimi wa kwanza kufanyiwa hivi mami. Alikuwa ananitumia receipt ndo hizi. Hizi hapa. Hizi. Najua marelative watu waamini lakini ndo hizi. Alikuwa immediately amedeposit hizo pesa ananitumia na anapiga picha ananitumia. Being that hiyo simu nilikuwa nayo iliibiwa. Siwezi access hizo text, hizo picha zote. But Post Bank wako behind hii kitu. Asha tunasema tu tumesema nini? No. The bank is behind everything. Mwenye alifungua account ndiye anajua kila kitu na kuna mtu ameoperate hiyo account for long time.